Alo mheshimiwa mkuu wa mkoa, huku vibaka wanatusumbua sana. Sasa kibaka kikatiza hapa tumfanye nini? Kibaka akitembea hapa kutuletea shida hapa, tembeza mkongoto. Sasa tumpige sehemu gani zaidi hapo mheshimiwa? Juu ya kichwa, kichwa kilie kama ngoma ya daku. Tan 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 tan. Daku kula. Sasa atapona kweli kwa hicho kipigo mheshimiwa? Maana kipigo tunachompiga sio cha nchi hii. Wewe utakuchunga tu pale, msije mkapitiliza akaondoka. Kwa sababu mtakuwa mnavunja sheria.